jina ni William Makanga Musa, kwetu ni Mbaruk, iko na Nakuru County, Girigiri constituency. William Makanga Musa ndio wewe tafarira-ine ya jera-ine shito todo ejera. Hapa mimi niko Naivasha maximum prison. Mimi ni mfungwa, nimefungwa kifungo cha life. Nilikuwa death sentence, nilikuwa nimehukumiwa death sentence. Karudi nikatolewa na President Uhuru Kenyatta 2016, karetwa life. Sasa hizi nasukuma life sentence. Life sentence umehukumiwa maisha yako yote gerezani, uishi gerezani. Rugano rwa mwanake oyo rurandiga kanua gathamite. Nilishikwa nilikuwa na miaka 25 wakati nilishikwa. Sasa nikasikukaa ndani remand. Nilikaa siku 18 nikatolewa na bond, nikaenda nyumbani. Nikakaa nilikuwa nafanya kesi, nikitoka nyumbani nakuja kesi narudi nyumbani. Nikuja nikapatikana na hatia, nikakuja nikafungwa 2015 mwezi wa 7 tarehe 9 ndio nilihukumiwa death sentence. Life ni ngumu hapa. Sasa mimi hata ni Mungu tu atanisaidia kwa sababu mimi sijui vile maisha yangu itakuwa, kwa sababu hata mimi kama maisha yangu iliharibika. Nilifungwa, nilikuwa na mtoto mmoja na bibi alikufa. Mtoto atasijua nakaaje. Sasa hata sijui maisha yangu ni vipi nitakuwa naishi hapa gerezani. Ji maisha ni ngumu, sio rahisi. Ni tu yani unajikaza tu, unajipea moyo tu. Sababu kuna wafungwa wenzangu, unajua tunapewa morale na wale wenye unapata mtu amekaa miaka mingi anakuambia hata mimi nilikuja nikuwa mdogo lakini nimejaribu kungangana tu. Ndio naendelea. Nione vile nitakaa. Arata ake hamwe na mũrũ wa nyina nake matabanirie ngero ya ũici, nowe arauga niwe wakuire mũtharaba wao. Kwa hiyo robbery yenye ulienda kufanya kwa mzungu. Hao watu ni hiyo area Mbaruko. Kuna mmoja ni ndugu yangu. Kuna hao wengine ni hao watu tu wenye unaishi hizo area. Ndugu yangu ni mmoja kati yao, watu walikuwa watu sita. Kwile majina yenye ilipeano yote na first accused. Ile majina lipeana wale watu walikuwa nao robbery. Moja ni ndugu yangu, au wengine ni watu wa hizo area. Hii gero hiyo ya tafanirio ko na ya tafanirio atea. Kabla tushikwe sasa, kuna pari kulikuwa kumeibiwa kwa mzungu, walikuwa ameoa mzungu ameoa na Mwafrika anaitwa Mkenya. Huo mama mzungu alikuwa anaitwa after sasa mimi nimeshikwa ndio nilijua jina yake, sikujua jina yake. Lakini huo mzee wake tulikuwa tunamjua kama Mkenya. Kwake kulikuwa kumeibiwa. Walikuwa wamefanya robbery na wakaribu kwa hiyo boma. Sasa ndio kushikwa ilikuja tukashikwa kwa sababu vitu vile walianza Safaricom walipeana zile namba simu zile zimepotea zile serial namba za simu peana kwa Safaricom ikatoa hiyo data ndio sasa wakaanza kusali kutafuta ndio sasa mimi line yangu ilikuwa imewekwa kwa simu moja nilikuwa kati hizo simu zilizokuwa zimeibiwa kwa hiyo boma ndio hiyo msako ilianza kutafuta kushika watu kutoka Mbaruko paka penye kuliibiwa sio mbali sana ni tutumia location ni moja lakini sub-location tofauti. Saizi kuna Kasambara sub-location na kuna Mbaruk. Lakini sasa yote ndio inaitwa kwa Mbaruk location. Sasa huko ndio wanaenda kuiba sio mbali sana. Lakini sasa hiyo kwa sababu ya kurep, siwezi sijua ni kwa sababu gani walifanya hivyo. Sijua naweza kuwa walikuwa wametumia madawa za kurevi ama lakini majority walikuwa vutaji wa bangi. Hao watu wote walienda hiyo robbery. Brothangu ndio siku anajua kama alikuwa anavuta. Lakini hao wengine wote nilikuwa nawajua jini watu limeona kutoka nilikuwa mdogo hapo Mbaruko wanatumia hizo madawa bangi kukunywa. Sasa maybe hizo madawa ndio zilikuwa zimewa influence ndio watende hiyo vitendo. We ugoka kunyitotea na mwanyitirwa naho. Kuingia gerezani sikuona kana naweza ingia gerezani ji. Mimi nilikuwa najua siwezi shikwa. Sasa ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 9 2013. Mimi nilikuwa nimekaa tu kwa stage hapo Mbaruko. Nilikuwa nabebaga nafanya kazi na pikipiki boda. Sasa kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa soma naye lakini alikuwa mbele yangu na mwaka mmoja alikuwa anaitwa Hesbon Nganga. Alikuja na simu. Hapo kwa stage akaniambia kuna simu hapa nataka kununua na ajui kama iko sawa kama niko na laini nimtestie kama inafanya kazi. Nikachukua laini yangu ya Safaricom nikaweka kwa hiyo simu. Kuweka kwa hiyo simu tukawasha. Hiyo simu nikaweka pin yangu ikakubali. Baadaye kaniitisha password. Sasa kuitisha password nikaambia rafiki yangu hiyo simu inaitisha password. Nikamuuliza kama kuna password akaniambia ina password. Hiyo simu ikazima ikakuwa moto haikuwa na moto ya kutosha. Nikachukua hiyo simu nikapea sister yangu kwa hoteli hapo Mbaruko tulikuwa na hoteli kwa najitaka stage hotel. Nikamwambia niwekee moto. Sister yangu akaiweka kwa moto. Hiyo simu hatukurudi kuichukua jioni ililala kwa moto nikaiendea asubuhi saa 11 vile nifungua kazi ya pikipiki ya bodaboda.
kuiasha tena nikaweka pin yangu ikaniitisha password. Nikaona hii hezi nisaidia je hatuna password hiyo simu. Nikamwambia sister yangu hiyo simu mtu fulani alikuja hapa huyo Hesbon Nganga tulikuwa namuita jina ya mtaani alikuwa anaitwa Mike. Mike akikuja hapa umpatie simu. Umwambie nimesema inaitisha password aende akaifresh ndio unlock hizo password. Akachukua simu yake. Mimi nikaendelea tuna kazi yangu kama kawaida. Tarehe 9 hiyo mwezi wa niliweka tarehe 2 hiyo sim card. Tarehe 9 hiyo mwezi wa 9 masaa saa 9 hivi nilikuwa hapo kwa stage hapo karibu na kwa welding ya Mwaura kwa kuchomelea hapo pikipiki yangu ilikuwa imekata ile cable crutch. Nikibadilisha hiyo cable crutch gari litokea tu hapo akakuja watu wakashuka watu watatu. Mmoja akuja akaniuza kwa bega hivi akaniuza unaitwa nani? Nikamwambia jina. Kusema jina ya kwanza akanimalizia hizo jina zingine mbili. Akaniambia wewe ndio William Makanga Musa nikamwambia ndio. Haya. Uko na makosa. Nikashikwa nikawekwa pingu. Kutoa simu yangu kwa mfuko nipe brother yangu. Alikuwa anaitwa Chari. Akamwambia hii simu akasema hapana hata hiyo simu ndio tunataka sana. Nikamwambia sawa kama ni simu nataka twendeni. Akaniingisha kwa gari. Tukaenda paka highway. Fika highway ya Mbaruko hiyo highway sasa Nairobi na Kuru highway tukapata hapo gari ya Girigiri na ilikuwa na jimeandikwa OCPD Girigiri Grand Tiger ikageuzwa kwa ile gari tulikuwa ndani kuna huyu accused number 1 mwenye tuko naye saa hizi tumefungwa na anaitwa Peter Kuria Kabacho walikuwa namjua kama Kaboom nickname yake hapo ya Nakuru kumania na hau mwanake agiuka jera jera ereto niguo mushi wake utoro wake wothe robbery ilikuja ilifanyika. Hatuko tumejua nani walifanya. Mimi kushikwa nilipata accused number 1. Kwa hiyo kwa gari ya serikali nikapata accused number 1 anaitwa Peter Kuria Kabacho. Akawa hapo ndani. Mimi kuulizwa simu, nikaelezea mwenye alikuwa na simu. Mwenye alikuwa na simu alikotukua nasoma na Redian, lakini alitoka mbele yangu. Sasa hiyo ilikuwa kibarua Greenstead. Akatafutwa. Alitafutwa na hao vijana wenye tulikuwa tunacheza nao mpira ile ya Mbaruko, timu ya Mbaruko. Wakamleta paka hapo kwa ofisi ya chief Mbaruko. Nikaulizwa ni mgani nikaonyeshana ni huyu. Akaulizwa wewe ndio ulipea huyu simu akakubali. Hiyo wakati alikubali. Tukawekwa pingu sisi wote wawili. Kufikishwa Girigiri police station ndio accused number 1 sasa akaanza kuulizwa maswali walikuwa na nani? Akaelezea wale watu wengine wote watu watano. Lakini kwa wale tulikuwa tumeshikwa watatu walikuwa peke yake. Endu peke yake ndio kwashikwa. Wale wengine kujua sisi tumeshikwa kupigiwa simu kaambiwa watu fulani wameshikwa. Wale walikuwa connected na hiyo robbery katoroka. Gradhango alikuwa shule wakati huo. Vile aliambiwa nimeshikwa akaambiwa wewe ndio umefanya mtu fulani ndugu yako ashikwe kwa sababu ya simu wewe ndio ulipeana simu ulipea Mike simu. Yeye hapo vile alisikia nimeshikwa na hiyo simu nilifanya mimi imefanya nishikwe akatoroka. Tumestakiwa naye huyu alikuwa kwa hiyo robbery. Huyo saizi tumefungwa naye. Lakini mwenye alinipea simu alikuwa accused number 3. Mimi nikuja nikakuwa accused number 2. Yeye akakuwa accused number 3. Je, ule accused number 1 ndiye alishikwa kwanza, mimi nikakuwa wa pili, huyu akakuja number 3. Tuliposhikwa mimi nilipoelezea maneno ya simu, vile alinipatia yeye akakuja akakubali. Lakini tulipofika kotini, kuingia remand, yeye akaambiwa wewe yuko connected na hii robbery, hakuna bari robbery unatajwa. Kwa hivyo jina lako haijapia kwa hiyo safari kwa mdata ama hiyo ma statement ni vile tu huyu ameelezea. Kwa hivyo ukifika kotini wewe kataa kuna kitu ulishikwa na. Sasa hivi tulifika kotini tukaanza kesi. Kufika ni ku kesi na ayo ji sasa wararamishi complainant. Hakuwa ametambulika kufanywa identification parade hakutambulika. Kwa hivyo yari sasa hakuna kitu kwa connected ilikuwa imemconnect kwa roba ni mimi kusema alinipea simu na alikubali pale mwanzo. Lakini tukiendelea na kesi alikuja akaruka tukikesi na arresting officer. Ariruka akasema yeye kushikwa na chochote alishikwa kivuta bangi kashikanishwa na sisi. Arauga agiuma jera dagikeda kuhutia kedo atare na omanakio rege tathimo. Mimi nikitoka kama Mungu anaweza nisaidia nitoke hapa kitu inaitwa simu. Siwezi uza simu hata kuomba mtu nisaidie simu hivi. Siwezi chukua simu ya mtu. Simu ndio imefanya saizi nasukuma kifungo cha life sentence gereza. Simu ambayo si kuiba. Nikupewa tu simu kuweka line yangu. Sasa hizi simu nikitoka hapa jela hata kama nitakuja tumia simu. Niende kwa duka nijinunulie simu yangu mpya. Na hakuna siku ndai tumia simu ya mtu hata nisaidie nipige nao. Hao askari wenye walinishika na kunistaki wale ule judge anatolea hukumu, low court, high court akuja akakonfirm niendelee kusukuma kifungo.
mimi ningeomba tu kama polisi wakifanya wakiambiwa mtu amefanya makosa wafanye uchunguzi vizuri. Wasilete tu mtu nashika mtu innocent ujui kama alifanya. Umefuata tu ile circumstantial evidence, umefunga mtu, judge umefunga mtu kwa circumstantial evidence na ujui kama alifanya. Mimi naomba tu kitu yenye wanafaa wafanye ni ile mtu kama mtu amestakiwa wachunguze kabisa polisi, wakifikisha kwa judge wakuwe na ushahidi wa kutosha, ndio judge akitoa hukumu atoe hukumu kulingana na ile evidence imetolewa. Mimi ningeomba kama saizi naweza pata mtu aweza nisaidia kufuatilia appeal yangu. Sina mtu anafuatilia appeal yangu. Niko na appeal, court of appeal. Sina namba, sina file, sina chochote, nimekaa tu hivyo. Sina uwezo, ile naweza wazazi wangu wana hata ile uwezo wanaweza weka wakili afuatilie file yangu. Kama ningepata mtu anaweza kufuatilia appeal yangu hata at least mwaka nifanye appeal nione kama Mungu atanisaidia naweza niwaachilia. Naweza shukuru. Ena mukana munene kuri arya marathie nambere na gutafania ngero cia wekinae. Mimi naomba kama bado wanaendelea kufanya makosa yenye walifanya, moja hii yenye imeleta gereza, kama wanaendelea kufanya sheria watakuja patikana na hatia, na siku moja watapatikana na hatia, watakuja teseka kama vile mimi nateseka hapa gerezani, kwa sababu kama hawatajifunza na mimi vile walifanya makosa alafu nikakuja nikafungwa kwa makosa yenye sikufanya, watakuja shikwa siku moja nao watakuja ingia gerezani. Vijana wa Mbaruku, Kasambara, Chareria, Kiongororia, Dhunui, naomba wanze wale watu wanasemaga ati jera imetengenezwa wanaume. Jera haijatengenezwa wanaume. Jera sio pari tutakuja wasema tutakuja ukae na urudi uende nyumbani. Jera ni ngumu. Ile mambo yuko jera ni ngumu sana. Ni Mungu tu anatusaidia. Lakini kama unaendelea na crime, unajua asiyefunzwa na mamae, ulimwengu wenye masema utafunzwa na ni kama kuja hapa gerezani. Hii ndio ulimwengu sasa. Ile ile medhari tulikuwa tunafundishako tulikuwa wadogo shuleni. Asiyefunzwa na mamae ufunzwa na ulimwengu. Nyika kama unaendelea kufanya crime, siku moja ukipatikana na hatia ukuja hapa ndio unajua ile ulimwengu, hiyo medhari ilikuwa inamaanishaga nini. Tafadhali naomba tu crime muachane nao. Msikae na ile msemo unasema jera iliumbiwa wanaume. Hiku ndio wanaume. Jera ni mbaya. Ino niyo domereli yake jawa jera. Hao wenye ulifanya makosa hapo Mbaruko kwa Mkenya, mlifanya makosa, hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi nasukuma kifungo cha life sentence kwa makosa ambayo sikufanya. Nyinyi mko huko nyumbani mnafurahi tu na starehe zenu, lakini mimi nateseka kwa makosa ambayo sikufanya. Mtu mmoja tu ndio anakuja kuniona hapa, ndugu yangu peke yake Sami. Hao wengine hakuna mwenye hata ameshaikuja hapa, hata hakuna mwenye shauliza kama naendelea aje. Wote wanakaa tu hivyo. Jai shukurika hata. Babangu anaitwa Renson Musa, mamangu anaitwa Veronica Hamati. Naombea tu Mungu wasaidie kwa sababu nilitenganishwa nao. Mamangu kwanza, especially mamangu ndio namhurumiaga sana kwa sababu yeye ndio anateseka sana mimi kuwa gerezani. Jo babangu ndio atasema yeye ule ni mwanaume wachaji kazi, lakini mama anahuzunikaga sana. Rou nerogano rwa William Makanga Musa kuma mwena wa Baroko kaunti ya Naikuru. Reu aratungata kihokia maisha jera, jera ini arume ya Naivasha, ni odwa gero ya wekinae. Gero ili aroiga, dahuta nirie nayo, na ugo niwega gwithema na odwothe, ugekwerekeria jera. Jitago, Simon Kibe, jera ineshito.